Mogotio! Mogotio! Uchinjaji! Wakuta! Wakukata! Uchinjaji! Wakuta! Mogotio! Tumekataa na tukasema punda. Punda haichinjwi area yetu. Na haichinjwi kabisa. Haichinjwi kabisa. Sasa sisi tulijirilia mioyo yetu. Tukasema wamama, tumeisha. Na ile kazi tunafanya huko manyumbani. Huko kwetu maji hakuna. Kuni ni mbali. Penye maji tunaenda ni miteremuko. Yenye inatusaidia ni punda peke yake. Kwa sababu tunateremuka mpaka chini, punda inakuja hivi. Ikikuja hivi mpaka ifike juu na mizigo. Mahindi, viazi hivyo tunalima forest, mashamba za forest. Punda inatusaidia tena kubeba bidhaa zetu kutoka forest, chakula, viazi, kila kitu yenye tunafanya. Punda tena imetusaidia na tusomeshea watoto. Watoto wetu wasome, ni punda. Watoto wetu tuwale, ni punda. Sasa tukisikia punda inachinjwa, sisi tunajisikilia huruma sana. Wasa sisi wa mama, sisi tumeisha. Sijui tutakuwa wageni wa nani. Tulikuwa tunasikia bottom up. Lakini sasa hakuna bottom up. Tumeisha, tunaenda kuisha wa mama na wazee. Kwa sababu sisi ndio tunafanya hiyo kazi, ndio wa mama na wazee na watoto tuwale. Sasa wakati tulisikia tu hivyo hiyo nini kitangazo, tulisikia uzuri sana. Na tunaomba serikali yetu itusaidie. Governor Cheboi, utusaidie. Tulikuchagua lakini si utufungulie kichinjio ya punda Mogotio. Usijaribu kutufungulia punda. Utatumalizia punda. Hata saa hii punda ikianza, uchinjaji ya punda ikianza Mogotio, uwizi wa punda utaanza. Utaendelea. Ipelekagwa Mogotio, ikipitia upande ule, ipitia upande ule, iende ichinjwe Mogotio. Sijui tutaenda wapi punda kiisha. Na kwa nini hao wa China walikuja? Kwani kwao hawana punda? Hawana mali ya kulea punda huko kwao? Wafanye ya kwao huko kwao. Ndio wakuje wachinje huko kwao, lakini sio Kenya. Punda zikiisha Kenya hii yetu, inamaanisha tutaenda Ethiopia kujiangalilia punda, ama tupeleke watoto wetu tua Ethiopia kwenda kujiangalilia mapunda, kwa sababu Ethiopia walikataa punda haichinji kwao. Kwa nini Kenya watu wakasema inachinjwa kwetu? Ni nani huyu alisema punda ichinjwe? Ruta, utusaidie, tumekataa uchinjaji wa punda kwetu Baringo, Mogotio, tumekataa. Hata mbunge wa Mogotio tunaambia ngotoare tinje isotu. William Ruto, our president, bei ya mafuta imeongezwa. Huyu mnyama anaitwa punda hatumii mafuta, anatumia maji na analeta utajiri katika jamhuri ya Kenya. So please, our president, tunakuomba kwa hekima yako, wewe ni mtu ambaye unaangalia watu wa chini, usikubali hiyo muradi wa kuchinja mapunda urudi katika jamhuri ya Kenya.